Ikiwa imebakia masaa 12, yani kesho Harmonize anategemea kuzindua albamu yake ya inayokwenda kwa jina la Afro East. Harmonize katika kutarajia kuzindua albamu hiyo amealika watu kibao sana, manake amekuwa akiwaomba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba itakuwa poa sana kama wataweza kufika na bila kukosa, kwa sababu kadirio lake la chini Harmonize amepanga kwamba wawepo watu 500. Amedai kwamba katika Watanzania milioni 62 alitamani kila mmoja awepo, lakini ni jambo ambalo haliwezi kuwezekana, kwa sababu ukiangalia ni kwamba albamu yake anakwenda kuizindulia pale Mlimani City. Sasa Mlimani City haiwezi watu milioni 62 wakakaa. Ndipo Harmonize alipoamua kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na akiwa amebatanisha na video akasema kwamba hivi: naomba niweke hili vizuri. Tanzania kuna Watanzania zaidi ya milioni 62. Wote ni muhimu sana kwangu. Ndio wananifanya usiku mchana silali kuwaridhisha hawa 500 watakaohudhuria hiyo tarehe 14 Machi 2020. Ni wachache tu kati ya hao. Na niseme tu mna thamani sana katika sana. Oh no, katika sanaa yangu. Pia swala la kuposti Instagram alitenganishi wala kutofautisha uthamani, ni namna tu, njia tu ya kuongeza makelele. Ya, hii siku waliopostiwa na ambao hawajapostiwa wote ni sawa. Na hata wale ambao hawajapata mwaliko kabisa ni sawa. Maana mimi ni kijana wenu na nafanya music kwa ajili yenu. Tukutane Mlimani City Afro East 2020. Kwa hiyo ukawa ni ujumbe wa Harmonize ambao alikuwa amekwenda kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini ameposti watu kibao wakiwemo kina Joti, kina Tunda. Ukiangalia vizuri unamwona Mheshimiwa Polepole pia alikuwa amepostiwa pia. Na kwenye hii posti ya Polepole akawa ameandika: nikukumbushe tu kwamba chama ndicho kinaunda serikali. Kwa heshima na taadhima, naomba niwakumbushe ni kukukaribisha katibu wangu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Humphrey Polepole. Of course akawa ameposti watu kibao na akawa ameposti na ameandika caption, lakini yote akiwa amelenga kukaribisha watu kibao katika ile event yake ambayo anakwenda kuifanya siku ya kesho. Bana, tunazidi kukupa shara sana Harmonize, popote ulipo salamu zikufikie. E bana, tunaamini kwamba Mungu amwachi wa mja wake, kwa hiyo amini kitu kitafanikiwa. Na katika wale 500 ambao watakuwa wamefanikiwa kufika, basi ukatuwakilishe vyema wa Tanzania na kuonyesha jinsi gani ambavyo we support each other. Ai bana, basi nipende kukukumbusha kwamba kama ulikuwa hujafanya kusubscribe, this is Noz Online TV. Don't forget to subscribe bana. Bonyeza alama ya kengele inayotokea, bonyeza subscribe button, then utaendelea kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo tunakuwa tunazenda hapa Noz Online TV. E bana, welcome sana. Big up sana kwenu.